Karibu katika sehemu ya pili ya uchambuzi wa kitabu chetu tupendwa cha Diary of a CEO. Katika part 1 tulishia sheria ya 7. Sasa tuangia sheria ya 8 isemayo kwamba utendaji kazi ni muhimu kuliko talanta. Utendaji kazi, yani jitihada zile, ni bora kuliko talanta. Talanta maana yake unaweza kusema ni kile ile gift of nature ambayo mtu amepewa. Inaweza kuwa ni kama kipaji au uwezo mahususi, ndio talanta. Sasa utendaji kazi au bidii ni muhimu sana kuliko talanta. Kwamba talent is overrated. Kipaji huwa kinapewa sana credit, lakini discipline beats talent every time. Discipline beats talent every time. Kama mtu anaweza kawa na talent, yani talanta, halafu hana nidhamu, hana diligence, hiyo talent inakuwa haimsaidii. Watu wengi wanafikiri unahitaji talanta au kipaji maalum kufanikiwa. Mwandishi huyo anasema kwamba hapana, ila unahitaji nini? Unahitaji nidhamu, discipline, unahitaji uthabiti, consistency, unahitaji bidii, hard work, unahitaji muda, time. Nidhamu na muda zinaishinda talent kabisa. Kwa mfano, just assume kuna watu wawili, kuna mtu A na mtu B. Mtu A ni mwandishi mzuri sana, lakini anaandika wakati anapojisikia, hana ratiba maalum ya kuandika, hana nidhamu. Matokeo yake atazalisha vitabu vichache na atashindwa kabisa kwa vibrand. Lakini mtu B ni mwandishi tu wa kawaida, mwandishi tu wa kawaida, lakini anaandika masaa mawili kila siku, ana ratiba madhubuti ya kufanya kazi yake, anazingatia utaratibu wake aliojiwekea. Matokeo yake nini? Ataandika vitabu vingi na lazima atapata mafanikio. Jinsi gani unavyoweza kujenga nidhamu? Anza kidogo, jenga mienendo, habits. Fanya kitu wakati ule kila siku. Tumia Atomic Habits framework. Fanya tendo liwe rahisi kuanza, fanya liwe na furaha, fanya liwe na thawabu and extra. Lakini pia hakikisha accountability. Mwambie mtu unachokifanya. Waambie watu unachokifanya. Kuna sheria ya 2 minutes, inaitwa sheria ya 2 minutes. Kama kitu kinachukua dakika 2 au chini, fanya mara moja. Hii inakusaidia kuondoa ucheleweshaji, kujenga momentum, lakini pia inakusaidia kufanya mambo mengi. Success is the product of daily habits, not once in a lifetime transformation. No. Success is the product of daily habits, not once in a lifetime transformations. Sheria ya 9 inasema kwamba fikiri kwa muda mrefu, long term thinking. Inatoa funzo gani? Watu wanaofanikiwa wanafikiria miaka 10 mbele. Watu wa kawaida wanafikiria wiki 2 mbele. Dunia yetu ya leo inataka kila kitu kwa haraka, chakula cha haraka, pesa za haraka, mafanikio ya haraka, lakini mafanikio halisi yanahitaji muda. Ndugu zanguni, tofauti ya fikra. Kuna fikra muda mfupi na kuna fikra muda mrefu. Fikra muda mfupi ni pale mtu anaweza kusema kwamba napenda nipate pesa urgently, natamani niwe tajiri right now, umeona. Lakini fikra za muda mrefu ni pale mtu anasema ninajenga nini kitakachoendelea miaka 10. Ni uwekezaji gani utanilipa baadaye? Ni msingi gani na ujenga, you see? Kwa mfano, kuna scenario hapo na shilingi milioni 1. Umeona? Kwa fikra za muda mfupi utasema nunue gari la bei Mbu tuchukue mfano labda tuseme milioni 5, si ndio? Scenario hii una assume na shilingi milioni 5. Kwa fikra ya kawaida au fikra ya muda mfupi utasema nitafuta ninunue gari la bei ya chini kidogo lililotumika, au ili ndio utaonekana vizuri, si ndio? Utaonekana fulani ni mtu uko safi, yuko vizuri, jamaa amejipata, you know. Lakini baada ya miaka 5 gari litakuwa limeshashuka thamani, limeshachakaa, labda huna chochote kingine. Lakini kwa fikra za muda mrefu utasema kwamba niwekeza katika biashara au assets. Kwa sasa hautaonekana kama uko vizuri au na kitu, hapana. Lakini baada ya miaka 5 utakuwa na pesa ya kununua magari 3. Kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya 10 by 10 by 10, kwamba kabla hujafanya uamuzi uliza, hii itaniathiri vipi baada ya dakika 10? Hii itaniathiri vipi baada ya miezi 10? Hii itaniathiri vipi baada ya miaka 10? 10 by 10 by 10. Kanuni ya 10. Hebu just assess kwamba hiki kitu ambacho nakifanya kitaniathiri vipi baada ya dakika 10? Kitaniathiri vipi baada ya miezi 10? Kitaniathiri vipi baada ya miaka 10? Just assume mfano. Kuna uamuzi unaweza ukasema kwamba
ulale usiku, kwamba kulala usiku badala ya kufanya kazi ya biashara. Kwa dakika 10 unaweza kuona kwamba nitaangalia TV, sawa, utaburudika. Baada ya miezi 10 biashara yangu haitakuwa imeendelea. Baada ya miaka 10 nitakuwa nimewaste fursa kubwa sana. Kuna huyu mfanyabiashara Jeff Bezos alikuwa na kitu kinaitwa regret minimization framework. Huyu yeye mwanzilishi wa Amazon alikuwa na kazi nzuri sana iliyokuwa inampa pesa nyingi mno. Alitaka kuiacha kazi ile ili aweze kuanzisha Amazon. Sasa alijihoji kuwa atakapofikia umri wa miaka 80 hatajutia kwa uamuzi wake wa kujaribu kufungua kampuni ya mtandaoni, tofauti na kama asingejaribu kabisa chochote, ingemfanya jute zaidi. Jibu ni kwamba akajipa jibu kwamba nitajutia zaidi kama sitajaribu. Kwa hiyo unajua, ukijitoa kufanya kitu fulani kisipofanikiwa, hautajiraumu kama ulijaribu. Unasema ndio nilijaribu, nilifeli, lakini nilijaribu kufanya. Tofauti kabisa na ambapo hukujaribu, itakutesa sana. Sasa ndio hivyo, akaanzisha Amazon. Ndio ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Kuna hii kanuni nyingine inasema kwamba plant trees under whose shade you do not expect to sit. Plant trees under whose shade you do not expect to sit. Think long term, act short term. Fikiria muda mrefu, chukua hatua za muda mfupi. Jambo muhimu sana. Sheria ya 10 inasema kwamba uthabiti ni muhimu kuliko ubora. Consistency is greater than intensity. Kufanya kitu kidogo kila siku ni bora zaidi kuliko kufanya kitu kikubwa mara moja. Watu wengi wanafikiria wanahitaji mabadiliko makubwa, juhudi kubwa, nguvu nyingi, lakini ukweli unahitaji hatua ndogo za kila siku. Formula ya nguvu au intensity inasema kwamba fanya bidii sana kwa siku 7. Kwa mfano, ukifanya kitu kwa nguvu kwa muda wa siku 7 utachoka, mwisho utaacha, matokeo 0. Lakini consistency, uthabiti, unafanya kazi kidogo kwa siku 365 siku za mwaka, utapata matokeo makubwa. Ni bora kufanya kidogo kwa muda mrefu. Ni bora kufanya kitu kidogo kuliko kutumia nguvu kwa mara moja. Mfano wa vitendo, kuna kusoma vitabu. Kwa intensity, unaweza kusoma masaa 5 kwa Jumamosi kwa mfano, ukachoka. Kwa mfano siku moja ukakaa kusoma kwa muda wa masaa 5 mfululizo, utachoka, hautafanya hivyo tena. Matokeo yake kwa mwaka utasoma kitabu kimoja au vitabu viwili. Hiyo ni matumizi ya nguvu. Lakini ukiwa consistent, unaanza kusoma kurasa 10 tu kwa siku, sio ngumu. Ndio unaendelea hivyo, matokeo yake kwa mwaka unaweza kukuta umesoma vitabu zaidi ya 12. Kuna sheria ya 1% bora kila siku. James Clear, mwandishi wa Atomic Habits, anasema kama tulivyochambua kwenye kitabu cha Atomic Habits kule kwamba ukiwa bora kwa 1% kila siku kwa mwaka mzima, utakuwa bora mara 37 zaidi ya ulivyo. Lakini ukiwa mbaya kwa 1% kila siku, utakuwa karibia 0% ya uwezo wako kabisa. Jinsi gani unavyoweza kuwa thabiti au namna gani unavyoweza kuwa consistent? Moja, fanya kitu kiwe rahisi. Usiweke lengo kubwa sana, hapana. Kwa mfano ukasema kwamba nitafanya push ups 100. Ukisema kwamba nifanye push ups 100 kwa pamoja, utaacha. Lakini ukisema kwamba nifanye push ups 5 kwa siku, utaendelea. Kwa pili, track maendeleo yako. 3, omba support, mwambie mtu unachokifanya, jiunge na watu, fanya pamoja na mtu hivyo. Lakini don't break the chain method inaingia hapo. Don't break the chain method. Jerry Seinfeld, ambaye huyu ni comedian maarufu sana, alitumia mbinu hii. Alikuwa na kalenda yake kubwa. Sasa kila siku alipoandika kituko aliweka X. Kwamba leo nimefanya hivi. Akijaribu kufanya kitu ambacho kinawachekesha watu anaweka X. Umeona? Lengo, don't break the chain of X. Kanuni muhimu ni kwamba we are what we repeatedly do.
We are what we repeatedly do. Kile kitu ambacho mtu anakifanya mara kwa mara ndivyo alivyo. Excellence then is not an act but a habit. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mwanafalsafa anaitwa Aristotle. Success is not always about greatness, it's about consistency. Sehemu ya tatu inahusu kwamba inasema sheria za afya ya kiakili na mwili. Sheria ya 11, kupumzika sio uvivu, hapana. Watu wanaofanikiwa hawafanyi kazi 24/7 masaa 24 kwa siku 7, hapana. Wanajua jinsi ya kupumzika vizuri. Utamaduni wa leo unaosifiwa kwamba kuna ile inaitwa hustle culture, hustling culture. Kufanya kazi masaa 16 kwa siku, ulale masaa 4 tu, uamke alfajiri, no. Kutoka kupumzika sio sifa. Hii ni hatari na wala sio sawa. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kuzalisha. Masaa ya kazi sio kama ndio uzalishaji, hapana. Unaweza kufanya kazi masaa 12 lakini ukazalisha kidogo. Lakini ukafanya kazi masaa 4 ukazalisha mengi. Kuna aina za kupumzika. Moja, kuna kupumzika kwa muda mfupi, yani micro breaks. Maana ni mapumziko dakika 5 mpaka dakika 10 labda kwa kila saa moja masaa 2. Umeona, ambapo mtu unaweza kaondoka kwenye meza yako ukatembea kidogo nje kisha ukarudi. Hiyo inasaidia kurudisha focus kwenye kazi zako. Lakini pili, kuna kupumzika kwa siku, days off. Yani pale ambapo umepumzika labda siku moja siku 2 kila wiki bila kufanya kazi, okay? Kufanya mambo yanayokufurahisha, kuwa na familia au kufanya hobbies zako, okay? Hiyo inakusaidia kupata motivation mpya. Lakini tatu, kuna likizo. Hizo ni aina za mapumziko. Likizo au vacation ni mapumziko ya wiki moja, wiki 2, labda kwa mwezi hivyo, ambapo mtu anaondoka kabisa, anasafiri, relax. Faida zake ni kwamba unapata mtazamo mpya. Sasa jinsi gani unaweza kupumzika? Jinsi gani kupumzika kunaongeza uzalishaji? Ndio, kupumzika kunaongeza uzalishaji. Bila kupumzika, siku ya kwanza uzalishaji unaweza kuwa 100%. Siku ya pili bila kupumzika uzalishaji utashuka kwa 90%. Siku ya tatu bila kupumzika uzalishaji utakuwa 75%. Siku ya 4 bila kupumzika uzalishaji utashuka kwa 60%. Siku ya 5 utashuka kwa 40%. Siku ya 6 utashuka kwa 20%. Siku ya 7 mtu anachoka kabisa mpaka anashindwa kufanya uzalishaji. Lakini vipi kwa kupumzika? Siku ya kwanza utazalisha 100%. Siku ya pili uzalishaji utashuka kidogo kwa 95%. Siku ya 3 unapumzika. Siku ya 4 uzalishaji unakuwa 100% kwa sababu umeshapata nguvu mpya. Siku ya 5 uzalishaji utashuka kwa 95%. Siku ya 6 unapumzika. Siku ya 7 unazalisha, uzalishaji unakuwa ni 100%. Umeona? Kwa ukitotalize hiyo efficiency, wiki ambayo ulikuwa na mapumziko ndio ilikuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko wiki ambayo ilifanya bila mapumziko kabisa. Kuna ishara ambazo zinaonyesha kwamba unahitaji kupumzika au mapumziko. Ishara, indicators gani ambazo zinakuonekana sasa wewe bwana umechoka unahitaji mapumziko? Moja, huwezi kufikiria kwa usharp. Pili, unakosa mzuka au morali kabisa. 3, unahisi uchovu yani hata kama hujafanya kazi. 4, unakasirika hata kwa mambo madogo. 5, hufurahi chochote. 6, yani unakosa creativity kabisa, unakosa ubunifu. Hizi ni indicators ambazo zinaonyesha kwamba wewe unahitaji kupumzika. Kanuni muhimu: rest is not a reward for hard work. Rest is not a reward for hard work. It's a requirement for high performance. It is a requirement for high performance. Sheria ya 12. Afya ya akili ni muhimu kama afya ya mwili. Afya ya akili ni muhimu kama afya ya mwili. Mental health is not a luxury. It is a necessity for success. Steven anazungumza wazi kuhusu depression yake, anxiety yake, shida yake ya kiakili. Umeona? Tatizo la kuficha. Watu wengi wanaficha shida zao za kiakili kwa sababu wanaogopa aibu, wanafikiri ni udhaifu, hawataki kuonekana vibaya, wanafikiri wanaweza kushinda peke yao. No. Matokeo yake nini? Shida zinazidi, depression inakuwa, hata suicide wengine. Sasa ni indicators gani za shida ya kiakili? Mtu yani kazini mtu anaanza kuonekana sasa huyu mtu ana changamoto ya afya ya kiakili. Unaweza kumuonaje? Kwanza anakuwa na huzuni ambayo ni endelevu.
anakuwa na wasiwasi muda wote, hiyo ndo anxiety. Uchovu wakati mwingine hata hujafanya kazi, kujitenga. Umeona namna gani ya kuishughulikia hii? Zungumza na watu bila kujitenga. Tafuta msaada wa kitaalamu. Tafuta psychologist, tafuta therapist, jishughulishe na mambo. Fanya mazoezi, hobbies, kujifunza kitu kipya. Hiyo itakusaidia kupunguzia mental depression. Lakini jenga mienendo mizuri, lala vizuri, kula vizuri, fanya mazoezi, pumzika. Epuka vitu vinavyodhuru. Pombe, social media kupitia kiasi. Hivyo itakusaidia ku overcome challenge ya mental health. Sheria 13, ulaji unaathiri fikra. Nutrition affects performance. Unakula nini unaathiri jinsi unavyofikiria, unavyohisi na unavyofanya kazi. Kwa hiyo vyakula, ndugu zanguni, vina impact kubwa sana katika management zetu, administration katika biashara zetu. Unakula nini ina mchango mkubwa sana. Mwandishi anaelezea kwamba alikuwa nadhani chakula ni kwa ajili ya ladha tu, baadaye aligundua kwamba chakula ni mafuta kwa mwili na akili. Kwa mtu ambaye ni mtu kama wewe, CEO au kiongozi au mtu mwenye maeneo makubwa au mfanyabiashara, mjasiriamali mkubwa, whatever you are doing, vyakula vibaya vya sukari nyingi, vya viwandani, junk foods hivi sio vyakula vizuri. Matokeo yake uchovu wa ghafla, yani uchovu wa usioisha, ukosefu wa focus, mood swings. Umeona? Unajuta mtu yuko moodless, tuko ofisini yuko moodless, au kazini yuko moodless, unajisi mgonjwa, huna focus. Vyakula pia tunavyovitumia. Lakini kwa mtu wewe, chakula gani ni kizuri kwako? Mboga na matunda, proteins, healthy fats, maji mengi, matokeo yake nini? Unapata nishati, una focus nzuri na mood nzuri na afya nzuri. Tayari. Sehemu ya 4 ni sheria za mahusiano na ushirikiano. Chagua partners wako vizuri. Business partners, office partners. Chagua partners wako vizuri. Partner wako wa biashara, ndugu yangu, ni muhimu kama mume au mke wako. Chagua kwa makini. Partner wako wa biashara, your business partner, ni muhimu kama mke au mume wako. Chagua kwa makini. Watu wengi wanachagua washirika au partners kwa sababu ni marafiki, wako karibu au wana pesa. Hapana. Sio kila partner mwenye pesa unatakiwa ucollaborate naye au jenge naye partnership. Hapana. Sio salama. Sifa za partner mzuri ni zipi? Kwanza, values zinafanana. Mnaamini mambo, yani values zinafanana, lazima zifanane. Yani mnaamini mambo sawa, mna maadili sawa, mna utaratibu sawa wa kimaisha. Pili, ujuzi tofauti. At least alete ujuzi unaokosa wewe. At least kuwa na skills exchange. 3, mnaaminiana. 4, communication nzuri. Mnaweza kuzungumza kwa wazi, mna disagreements bila chuki, mnaelezana vizuri. 5, uthabiti wa kihisia. Hastress haraka, anashughulikia shida vizuri. Okay? Jinsi ya kuchagua partner. 1, fanya kazi pamoja kwanza. Yani jinsi ya kumchagua partner. At least kuwe na program moja au mbili mmezifanya pamoja. Fanya kazi kwa pamoja kwanza. Usisaini mkataba haraka, hapana. Fanya project ndogo ndogo pamoja. Angalia jinsi mnavyofanya kazi. Pili, zungumza wazi kuhusu kila kitu. Be transparent. Zungumzia transparent kuhusu pesa, majukumu, matarajio, kwa nini mnafanya hilo. Okay? Andikeni makubaliano baada ya hapo. Ni nani anafanya nini? Jinsi pesa zitakavyogawanywa, nini kitatokea ikiwa moja anataka kuondoka. Hivyo vitu vyote viwe clear. 4, plan kwa ajili ya mwisho. Je, tutagawanyaje kampuni ikiwa haitafanya kazi au project itakuwa phase out? Hii ni vigumu kuzungumza, lakini ni muhimu sana kuzingatia. Kanuni muhimu. Choose a business partner like you would choose a spouse. It is better to have no partner than a bad partner. Sheria 15. Thamani ya wafanyakazi. Your team is your asset. Biashara yako ni watu wako. Wachague vizuri, walipe vizuri, wapende vizuri. Mwandishi anasema watu ni asset kubwa sana. Umeona? Namna gani unaweza kupata watu wazuri? 1, tafuta watu wenye values zinazofanana. Haya kwa character, train kwa ujuzi. Ujuzi unaweza kufundishwa. Character haibadiliki haraka. Tafuta watu wazuri wafundishe. 3, uliza maswali vizuri. Si tu unazoefu gani? No, bali umewahi kushindwa vipi at least? Ulijifunza nini?
It makes sense. Angalia jinsi wanavyoshughulikia wengine. Je, anafanya vizuri akiwa anaongea na receptionist? Akiwa anaongea na mlinzi, je, you can just track his or her ethics au namna gani anavyo behave na kuzungumza na watu wengine wa kawaida. Jinsi gani unavyoweza kuweka watu wazuri. Jinsi gani ambavyo unaweza kwa keep vizuri. Unajua katika management yako ni vizuri sana kila CEO au kila kiongozi au kila mmiliki wa biashara anapenda kuwa na watu sahihi, aendelee kufanya nao kazi kwa muda mrefu. Hiyo ni very good desire kwa kiongozi yote au for any business owner. Lakini jinsi gani unavyoweza kuwa keep hawa watu wazuri ambao unao kwenye taasisi yako au kwenye ofisi yako? Moja, walipe vizuri kama inawezekana. Kama budget anauzia, walipe vizuri. Usilipe chini ya market rate, hapana. Watu wazuri wanajua thamani yao. Umeona? Watu wazuri wanajua thamani yao. Ukimpa pesa kidogo, atakwenda mahali pengine, lakini elezea vision. Yani waifahamu vision yako au vision ya kampuni yako. Wafahamu jinsi kazi yao inavyosaidia kufikia vision ya kampuni yako. Wape freedom, wape uhuru. Umeona? Usiwadhibiti kila siku, usiwakabe sana. Waamini, wafanye vizuri. Pia appreciate. Pointi muhimu sana. Sema asante. Umeona? Recognize juhudi zao publicly and privately. Halafu invest katika ukuaji wao. Invest katika ukuaji wao. Katika mafunzo, kama unaweza ukadhamini mafunzo, kupata mafunzo, mentorship, fursa za kukua vizuri sana. Umeona? Kuna vitu vinavyoweza kukusaidia kukufanya watu wako wakakukimbia. Staff wako wakakukimbia, au wafanyakazi wako wakakukimbia. Kama hawaheshimiwi, kama hawalipwi vizuri, kama hakuna fursa za kukua unazowatoa, kama wewe boss ni mbaya, kama boss ni mbaya, utamaduni wa kampuni ni mbaya, yani hiyo sio nzuri. Utamaduni wa kampuni unamata. Utamaduni mbaya wa kampuni ni hivi: watu wanalalamika, wanamwogopa bosi, wanafanya tu kwa sababu wanalipwa, wanakaa wanaangalia saa ni muda gani muda wa kazi uishe waende nyumbani. Umeona hiyo utamaduni? Utamaduni mbaya sana. Utamaduni mzuri ni upi? Utamaduni mzuri ni pale ambapo unakuta watu wanafuraha kwa ofisini, wanaheshimiana, wanafanya kwa sababu wanaamini. Wanakaa zaidi kuliko masaa ya kazi. Unakuta muda wa kazi ulishesha, lakini bado hapo anapiga kazi. Mbona anambia jamani, muda wa kazi ulishesha, nendeni nyumbani mkapumzike. Huo ni utamaduni mzuri wa kampuni. Wanafuraha kuwepo pale. Kwa ni muhimu, take care of your employees and they will take care of your business. Culture eats strategy for breakfast. Alisema mtu mmoja anaitwa Peter Drucker. Sheria 16, mpende mteja wako kwa dhati. Wateja sio namba, ni watu halisi wenye maisha halisi. Wapende. Makampuni mengi yanawafikiria wateja kama vyanzo vya mapato. Hapana. Kampuni zilizofanikiwa zinawafikiria wateja kama watu wanaohitaji kusaidiwa, marafiki ni kama au sehemu ya familia kabisa. Sehemu ya familia kabisa. Tofauti na kufikiria sales, lengo ni kwenda kupata pesa yao tu. Lakini kama unafikiria service, lengo ni kusaidia watu. Usifikirie kuhusu sales ili upate tu pesa yao, hapana. Lakini fikiria kuhusu service. Mfano wa vitendo. Kuna kampuni A yenyewe inawaza tu sales na sales mindset. Yenyewe tu ni kupata pesa ya mteja. Haya, muuzaji, haya nunua hii ni nzuri. Kwa mfano, najaribu ku pretend conversation. Muuzaji anasema nunua hii ni nzuri. Mteja anasema lakini sihitaji. Muuzaji anasema lakini ni bei nzuri. Matokeo yake ndio mteja anakubaliana, ananunua. Amenunua tu bila kupenda, haridhiki, hajaridhika, harudi. Lakini kampuni B yenyewe ina service mindset. Muuzaji anasema unahitaji nini? Hii nahitaji. Muuzaji anasema nakushauri hii kwa sababu 1 2 3. Matokeo yake anamuelezea vizuri mteja. Matokeo yake mteja anapata choice, anaelewa, ananunua, anaridhika, baadaye atarudi, ataita na wengine, atakuwa na recommendation. Namna gani unaweza kuwapenda wateja? Wasikilize kwanza, usizungumze tu. Sikiliza wanahitaji nini. Elewa shida zao, saidia, usiuze tu. Kuwa mkweli. Ikiwa bidhaa yako ina changamoto, sema
Ikiwa kuna changamoto bora, chaguo bora, shauri. Kama kuna choice ambayo unaweza kaifanya nzuri, mshauri. Amana itakupa wateja wa kudumu. Kisha follow up. Nenda kufuatilia, unaonaje bidhaa, unaionaje huduma, ilikuwaje, suluhisha shida haraka. Onyesha unajali. Sasa Amazon yeye alikuwa na customer obsession. Yeye ana empty chair katika mikutano yake, anaweka kiti empty chair mbele. Sasa anawachallenge watu wake. Sasa kiti kimoja kinakaa wazi, kinawakilisha mteja. Sasa swali, customer angelisemaje kuhusu hili? Kila mmoja atoe maelezo. So hii inawafanya wafikirie customer katika kila uamuzi. So your customer doesn't care how much you know until they know how much you care. Kwa care ni muhimu sana sana sana. Tulishia sehemu ya 4. Sasa tunaingia sehemu ya 5 ya kitabu ambayo inaenda sambamba na sheria 17. Sasa sheria 5 inasema kwamba sheria za kubadilika na kukua. Hii inadili na sheria za kubadilika na kukua, ambapo tunaendelea na sheria ya 17 inayosema kwamba kubali kushindwa ni sehemu ya mchakato. Kukubali kushindwa ni sehemu ya mchakato. Failure is not the opposite of success. It is a stepping stone to success. Failure is not the opposite of success. It is a stepping stone of success. Dunia inatufundisha kushindwa sio vibaya. Mafanikio ni mazuri. Epuka kushindwa kwa njia zote. Ukweli ni kwamba kushindwa na kujifunza. Mafanikio ni matokeo ya kushindwa mara nyingi. Lazima ushinde ili ujifunze. Lazima ushindwe ili ujifunze. Watu waliofanikiwa walifeli mara nyingi sana. Kwa mtu anaitwa Thomas Edison, alijaribu mara 10,000 kabla kutengeneza bulb. Hakufeli. Ila alipata njia 10,000 zisizoweza kufanya kazi. Kwa mtu anaitwa Walt Disney, hao ni watu mashuhuri. Huyu alifukuzwa kazi kwa kukosa ubunifu. Biashara yake ya kwanza ilifeli. Leo Disney ni kampuni kubwa ya entertainment. Kuna mtu mwingine anaitwa J.K. Rowling. Alikataliwa na wachapishaji 12. Alikuwa mwandishi huyu. Alikataliwa na wachapishaji 12, 12 publishers. Walimdecline, walimreject. Lakini Harry Potter leo ni miongoni mwa kitabu chake ni moja ya vitabu vinavyouzwa zaidi duniani. Kuna aina za kushindwa. Moja, kuna kushindwa kidogo, yani small failures. Mfano, project haifanyi kazi, presentation haikuwa nzuri, product haikuuzwa vizuri. Hizo ni miongoni mwa small failures. Lakini kuna kushindwa kikubwa, big failures. Mfano, biashara ina fail, unapoteza pesa nyingi, unafukuzwa kazi, mambo kadhalika. Kumbuka, hata kushindwa kikubwa ni fursa ya kujifunza. Hata big failure ni sehemu ya kujifunza pia. Namna gani unaweza kushughulikia kushindwa unaposhindwa? Cha kwanza, unaposhindwa, moja, kubali. Ndio nimefeli, usijifiche, usijihisi aibu, hapana. Pili, jifunze. Endelea, usiachane, jaribu tena. Pia share, elezea wengine ulivyoshindwa, itasaidia waweze kupata nafasi ya kukusaidia. Utajifunza kutoka kwako pia. Framework ya fail fast, learn fast. Jaribu haraka, fail haraka, jifunze haraka, badilika haraka, then try again. Badala ya kupanga kwa miezi, unajaribu na fail, unakata tamaa. No. Jaribu haraka, fail, inuka, jifunze tena, badilisha strategy, jaribu tena, hivyo. Umeona? Kuna kauli muhimu inasema kwamba I have not failed, I have just found 10,000 ways that didn't work. Huyo ni Thomas Edison. Anasema I have not failed, but I just found 10,000 ways that didn't work. Failure is success in progress. Sheria ya 18 inasema badilika au kufa. Adapt or die. Ulimwengu unabadilika haraka. Ukibadilika utafanikiwa, ukikataa utakufa. Makampuni makubwa yamefeli kwa sababu hakubadilika. Mfano, Kodak walikuwa wakubwa kwenye photography, walipouzia digital cameras walifilisika. Pili, kuna kampuni inaitwa Blockbuster, walikuwa wakubwa wa video rentals, walipouza streaming kama Netflix walifilisika. Kuna kampuni inaitwa Nokia, walikuwa wakubwa wa phones, walikuwa wakubwa wa simu, mabingwa wa simu miaka nyuma, walipouzia smartphones hatimaye walishindwa, walidondoka. Kwa sababu watu hawakubadilika. Moja, unaweza kuona kwamba tumefanya hivyo kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni comfort zone. Mambo yale ambayo tunazungumzia. Kuna hofu ya kubadilika, watu wanaogopa. Pili, kwa nini nasema kwamba hatuwezi kubadilika kwa sababu hatuna pesa kubadilika? Wanafikiria kubadilika ni gharama, lakini kutobadilika ndio gharama kubwa zaidi. Au unaweza kufikiria kwamba wateja wetu hawapendi mabadiliko. Pengine sio kweli, wateja wanabadilika pia.
Pengine unaweza kusema kwamba tutangoja tuone. Ukisubiri sana ndio hivyo utashtuka imeshakuwa too late. Na mgeni unaweza kubadilika. Cha kwanza, sikiliza masoko. Wateja wanasema nini? Wanaelekea wapi? Teknolojia inabadilika vipi? Pia jaribu mambo mapya. Usishikamane na njia moja. Try, test, fail fast, learn fast. Pia wekeza katika innovation, pesa, muda, watu, pia kuwa flexible. Badilisha strategy ukihitajika. Kubali umekosea, jaribu njia nyingine. Kuna mfano wa kubadilika, kwa mfano Netflix. Mwaka 97 DVD rentals kwa posta. Walikuwa wanakodisha DVD kwa posta. Miaka 97 kwa 2007 wakaanza streaming. Wakabadilika kabisa. 2013 waanza kutengeneza content zao wenyewe. Leo hii ni kampuni kubwa sana ya entertainment, Netflix walijua kubadilika kila wakati. It is not the strongest of the species that huu ni msemo ule wa evolution, theory of evolution ya Charles Darwin. Akasema kwamba it is not kule kwenye biology kule. It is not the strongest of the species that survives. No, the most intelligent. It is the one most adaptable to change. Yani kiumbe ambacho kipo adaptable kubadilika na mazingira, kuyaadapt mazingira, ndio kiumbe kinacho survive. Lakini kile ambacho hakiwezi kuadapt na mazingira ndio kinacho perish, ndio kinachokufa. Huo ni msemo wa Bwana Charles Darwin. Sheria 19. Soma daima, never stop learning. Siku utakayoacha kusoma utakuwa umeanza kufa kiakili. Dunia inabadilika haraka, teknolojia mpya kila siku, business models mpya, competition mpya kila siku. Ukiacha kujifunza, unapungua thamani, unashindwa, unabaki nyuma. The more you learn, the more you earn. Leaders are readers. Yani viongozi ni wasomaji. An investment is knowledge pays the best interest. Sehemu ya 16 ni sheria za mwisho. Sheria ya 20 mpaka 33 ni funzo la haraka. Kumbuka akili si yako. Remember your roots. Usisahau ulipotoka. Hii inakufanya uwe humble na appreciative. Kuwa na shukrani. Practice gratitude. Fikiria kila siku vitu vitatu unavyo shukuru. Hii inasababisha mtazamo wako. Umeona? Panga muda wako, manage your time. Muda ni rasilimali pekee ambayo haiwezi kurudishwa. Tumia kwa busara. Elekeza nguvu zako, focus your energy. Fanya vitu vichache vizuri badala ya vitu vingi vibaya. Kuwa na dira, have a clear vision. Jua unakoelekea. Vision inakupa mwelekeo. Jenga brand yako, jina lako ni bidhaa yako. Jali unavyoonekana. Network ni muhimu. Build your network. Your network is your net worth. Jenga uhusiano wenye thamani. Toa thamani kwanza, give value first. Usitafute kujipatia tu, no. Toa thamani kwanza, utapakia baadaye. Be yourself. Usijaribu kuwa mtu mwingine. Kuwa wewe. Amini kuwa wewe ni nguvu yako. Take calculated risk. Chukua risk za busara. Hatari ni muhimu, ndio risk ni muhimu ndio, lakini fikiria kwanza. Measure everything, pima kila kitu. What gets measured gets managed. Track maendeleo yako. Mengine kawaida, celebrate small wins. Usisherekee mafanikio makubwa tu, hata yale madogo, achievement ndogo unazozipata. Just celebrate, stay humble. Mafanikio yanakuja na kwenda. Back down to earth. Never give up, usikate tamaa. Hii ni sheria muhimu zaidi. Endelea hata inapokuwa ngumu sana kumove forward. Sehemu ya 7 ni mpango wa vitendo. Jinsi ya kutumia kitabu hiki katika maisha yako. Mfano, unaweza kwa jinsi ulivyojifunza kwenye kitabu hiki, unaweza kutengeneza practical implementation yako binafsi. Mfano, wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4. Hii ni jinsi ya kutumia kitabu hiki katika maisha yako sasa, katika real implementation. Wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4. Wiki ya kwanza unaweza kufanya tathmini. Andika mahali ulipo sasa. Just assess, ukajua kwamba hapa ni wapi. Ni nini unachokipenda? 3, ni nini unataka kubadilisha? Ni sheria zipi zinakuhusu zaidi? Wiki ya pili, unaweza kuchagua sheria ya 3 kwa mfano. Ukachagua sheria 3 zinazokuhusu zaidi, ukasoma kwa makini, ukaandika jinsi utakavyozitumia. Lakini wiki ya 3, anza na hatua ndogo. Kwa kila sheria chukua hatua moja ndogo. Fanya kila siku. Pia then track maendeleo yako. Wiki ya 4, review and adjust. Jinsi unavyokwenda, ni nini kinafanya kazi, rekebisha kama unahitaji. Miezi 2 mpaka 3, hebu jenga momentum. Mwezi wa pili, ongeza sheria 2 au 3 zaidi. Endelea na za kwanza, jifunze zaidi. Kwa mwezi wa 3, angalia maendeleo yako, celebrate mafanikio, plan hatua zinazofuata. Mwaka wa kwanza, transform. Miezi 4 mpaka 6, tumia sheria zote zinazofaa kwako. Jenga mienendo,
endelea kujitathmini pia, kujiassess. Miezi 7 mpaka 9, rekebisha strategy, just adjust kidogo, jifunze kutoka kwa makosa yaliyobaini, pia celebrate mafanikio. Mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12, hebu jiassess kwa mwaka mzima, nini umebadilisha, wapi upo sasa, plan pia mwaka ujao. Mwisho ni safari yako imeanza. Safari yako imeanza. Kumbuka mambo haya. Hutakuwa tayari kamwe. Anza tu, ujifunze kadri unavyoendelea. Pili, kushindwa ni sehemu ya safari. Hakuna mtu amefanikiwa bila kushindwa. Jifunze kutoka kwa makosa. Tatu, uthabiti unashinda kila kitu. Hatua ndogo za kila siku zinakupelekea mbali kuliko hatua kubwa za mara moja. 4, badilika daima. Ulimwengu unabadilika. Badilika nao au baki nyuma. 5, jifunze daima. Jifunze. Siku utakayoacha kujifunza ndio utakuwa umeanza kushindwa. Zingatia hilo. Penda watu wako. Biashara ni kuhusu watu, wateja wako, timu yako, washirika wako. 7, pumzika. Success sio marathon, hapana. Kwamba upumzike, no, pumzika ili uendelee kuwa na muda mrefu na kukeep focus. Kuwa wewe mwenyewe. Jambo la 8. Hauhitaji kuwa Stephen Barrett, kuwa version bora wewe mwenyewe. No. Wito wa mwisho. Mwandishi wa kitabu hiki alianza bila chochote. Kumbuka, hakuwa na pesa, hakuwa na elimu, hakuna elimu ya juu, hakuwa na connection, hakuwa na nini, no. Lakini alikuwa na motisha, alikuwa na uthabiti, alikuwa tayari kujifunza, na kadhalika. Alikuwa na utayari. Wewe unayo pia. Hatua yako ya kwanza ni sasa hivi. Umeona? The secret of getting ahead is getting started. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Rasilimali za ziada. Hapa kwa kuhitimisha ni kwamba kitabu hiki Diary of a CEO sio kitabu tu, ni mwongozo wa maisha kwa kizazi kipya cha wajasiriamali. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kizingatia. Mafanikio hayaji kwa kuwa na kipaji au talanta, hayaji kwa kuwa na bahati wala kuwa mahali sahihi. Mafanikio yanakuja kwa kuanza hata kabla hujawa tayari, kuendelea hata usiposhindwa, kujifunza, kubadilika. Wewe unaweza. Safari ya 1000 mile inaanza na hatua moja. A journey of 1000 miles starts with 1 step. Take a procedure. Chukua hatua yako ya kwanza leo. All the best. Success is not about being the best. It's about being better than you were yesterday. Asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho wa uchambuzi huu wa Diary of a CEO. Subscribe. Karibu kwenye uchambuzi wa vitabu vingine. Asante sana.